Wakale wenzangu, mnakumbuka wakati watu walikuwa wanafanya maandamano tukasema wajaluo ni wajinga, wajaluo wachatahiri, sijui nini, story mingi sana. Sasa saa hizi tumekuja tukagundua kumbe mjaluo ako na akili kuliko sisi wote. Kwa sababu gani nasema namna hiyo? Kwa sababu vitu inaonekana, na hata ukitembea sai ground, kila kitu ground inasema Ruto ameshindwa na kasi. Alafu wakati watu wakifanya maandamano, tulikuwa tunasema mjaluo maandamano, sijui wajaluo wamefanya nini, wajatahiri, sijui nini. Those things ni kitu ambayo, hakuna kenye inasaidia, na hata ukitahiri, wakati ukienda mbinguni, wakati yo skeleton yako imeoza chini, hiyo mboro ni chuma, ama ni mfupa iwezi kuoza, ndio ionekane kama umetahiri. So guys, tusikue na hiyo ukabila ya kusema sijui ati kabila gani wajatahiri, sijui watafanya nini. Hawa watu hata kama wajatahiri, I respect them. Tulikuwa tuna criticize wanasema sijui wajafanya nini, lakini I was the first person kutusi wajaluo hapa hivi nikisema wajaluo sijui ni wajinga wanaenda maandamano. Lakini saa hizi tumejua kimeturamba bwana. Saa hii kimeturamba ndio maana tunalia saa hizi. Tunaangalia mahali penye direction inaendelea, na wajaluo kama nao ndio walikuwa wanafanya maandamano waliona kitambo. I support them. They have extra mind, my friend. Hata ukisema ya kwamba mjaluo hajatahiri hajafanya namna gani, let's speak the truth. Mjaluo kuna akili kutushinda. I think he's the most educated people in this country as we speak right now. How many professors are wajaluo? How many lecturers are wajaluo? How many wajaluo are working in bank? There are many. Tusiseme uongo, ni ukweli hiyo. So wajaluo si wajinga, wajaluo waliona ikitu, walionea iti. Sisi saa ndio imefika panel size. Tutafanya namna gani? Tulipromisiwa heaven and earth, lakini saa hii iko wapi? Ni lazima tutembee pamoja kama wa Kenya. Tuangalie, we have to criticize this government wafanye kazi vile inastahili.